والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فإن الطفل كالشجرة الغضة إن سقيت بالماء الطيب نمت وأثمرت ثمرا طيبا، وكذلك الطفل إن ربي على الأخلاق الحسنة والدين القويم صار نافعا لنفسه ولمجتمعه. Naam, nimesimama mbele yenu kuwaletea mada inayosema malezi mazuri ya mtoto ndiyo chimbuko la maadili mema. Nitaanza na utangulizi. Malezi ni jambo la msingi katika jamii na ni jambo linalotakikana liwe na mashirikiano makubwa kwa wanajamii, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Maana yake nyote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kwa alichokichunga. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Lakini kwa bahati mbaya ndiyo jambo lenye changamoto na vikwazo vikubwa kwenye jamii, na jamii ikipotea mwelekeo kwenye malezi, basi jamii hiyo isitarajie mafanikio na maendeleo ya kweli, bali watarajie mporomoko wa kimaadili na kurudi nyuma katika mambo yao na mwisho mbaya mbele ya Mola wao, kama alivyotahadharisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhu. Maana yake hakika baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui kwenu. Sura Al-Taghabun aya ya 14. Nitaingia katika kipengele kingine kinachosema nini malezi na nini maadili. Malezi. Maana ya malezi ni mafunzo kwa mtoto wa kiroho na kiakili kwa kumfunza mambo ya imani yake na desturi njema ya jamii yake, ili kumfanya amtambue Mola wake na kumwabudu na kutangamana na jamii iliyomzunguka kwa wema na ihsani. Maadili. Maana ya maadili ni yale mambo ya kitendo na kitabia yanayoendana na dini na desturi za watu katika jamii husika, na jambo kubwa mtu kuwa nalo na kuwasilisha vizazi vyake ni tabia na akhlaki njema, kama alivyopambwa na kusifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuambiwa baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Sura Al-Qalam aya ya 4. Maana yake na hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia njema, na tabia njema ndio mtaji muhimu wa muumini na kumsaidia kumuokoa mbele ya Mola wake, kama alivyohusia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake ma min shay'in athqala fil mizani al-mu'min yawm al-qiyamah min husni al-khuluq. Maana yake hakuna kitu kizito katika mizani ya muumini siku ya kiyama kuliko tabia njema. Ina maana kwamba muumini anapokuwa na tabia njema mizani yake inakuwa juu. Nitaingia katika kipengele kingine kinachosema malezi mazuri kwa mtoto. Kabla ya kuingia kwenye malezi, tujue suala la malezi ni la nani? Suala la malezi kila mtu mmoja tu, bali ni jukumu la wazazi wawili pamoja na jamii kwa ujumla. Hapa kuna ufafanuzi mfupi kama ifuatavyo. Nambari 1, wazazi baba na mama. Mama hutoa malezi ya karibu kama upendo, uangalizi wa kila siku na mafunzo ya awali. Baba hutoa ulinzi, mahitaji muhimu na mwelekeo wa maisha. Wote kwa pamoja wanapaswa kushirikiana katika kumlea mtoto kiakili, kimwili na kimaadili, ili wapate kuokoka mbele ya Mola wao, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Maana yake enyi mlioamini ziokoeni nafsi zenu na ahli zenu kutokana na adhabu ya moto. Nambari 2, familia ya karibu. Babu, bibi, wajomba na kadhalika huchangia katika kumfundisha mtoto maadili, mila na desturi kwa kumfundisha heshima, kumsimulia historia za tamaduni za familia,
kumpa ushauri, kumrekebisha anapokosea na kuwa mfano mwema wa kuigwa. Hivyo kumsaidia mtoto kukua akiwa na tabia njema na kuheshimu utamaduni wa jamii yake. Nambari 3, jamii, walimu, viongozi wa dini na jamii wana nafasi kubwa ya kusaidia malezi mema kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Maana yake, nasaidianeni katika wema na uchamungu na wala msaidiane katika dhambi na uadui. Mtoto hujifunza katika mazingira yaliyomzunguka. Nambari 4, mtoto mwenyewe wakati anapokuwa anapaswa kujifunza kuwajibika, kufuata maadili na kufanya maamuzi mazuri. Kuwa mfano mzuri. Watoto hujifunza zaidi kuona kuliko kusikia. Inamaanisha ukiwa mkweli na mwenye heshima, mtoto anajifunza kwako kutoka tabia hizo. Na mama ndiyo mlezi wa mwanzo. Ukimuona mtoto amefanikiwa, basi nyuma yake kuna mama aliyesimama jukumu lake katika malezi. Mfano, Imamu Shafi'i, nani aliyekuwa akimpeleka kusoma na kumsimamia? Ni mama yake. Na hivyo chakula, mavazi na kuwafanya jinsi wanatamani. Nambari 2, kuwafunza tabia njema. Waheshimu wanadamu. Malezi hayaishi tu kwenye kuwalisha na kuwavisha, bali inajumuisha kuwafundisha dini na maadili mema. Heshima na nidhamu ili wawe watu wema wanaoweza kuishi na kushirikiana vizuri na watu wengine katika jamii. Nambari 3, weka mipaka iliyo wazi. Mweleze mtoto kitu sahihi mpaka kisicho sahihi. Kuwa mkali kwa upole bila ukatili. Dumu katika sheria ili itamsaidia kuwa na nidhamu. Nambari 4, mazungumzo na kuelewana. Badala ya kupiga kelele na kumchapa mtoto, mweleze kosa lake na kumfundisha namna ya kutatua. Nambari 5, himiza badala ya kulaumu. Si tabia nzuri. Usitaje makosa tu na pia mpemoe hata yakishindwa. Nambari 6 na ya mwisho, subira. Malezi yanahitaji uvumilivu. Mabadiliko hayaji kwa siku moja, hivyo usikate tamaa. Zingatiwe, hakuna mzazi au mlezi mkamilifu, lakini muhimu ni kujitahidi na kujifunza kila siku ili kupata ufanisi katika kulea na kujenga watoto wetu. Hitimisho maneno yangu, ushauri kwa wazazi. Nambari 1, wazazi na walezi wawapa watoto muda wa kuwasikiliza, kuwaelekeza njia nzuri za maisha. Nambari 2, vyombo vya habari na mitandao, isimamie maudhui kwa kuzingatia umri na maadili. Nambari 3, shule na taasisi za kidini zifundishe maadili kwa vitendo na kutoa nafasi ya mijadala katika jamii. Nambari 4, serikali ina mikakati madhubuti kwa kudhibiti sherehe zisizokuwa na tija hasa kwa vijana. Nambari 3 na ya mwisho, viongozi wa jamii wawe mfano wa kuigwa na kuhubiri na kuishi na maadili mema. Failahuna kama wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.